za Masai Mara na Nairobi National Park zinakuanga starships. Sawa sawa. But for this particular one, it has beautiful uniform patterns zenye ziko in patches as ukikompare na Masai giraffe. Kuna great types of giraffe in Kenya. Kuna rothschild. Rothschild inakana kama Masai giraffe but chini inakana kama iko na socks za white. But for this particular one, patterns zake zinaenda all the way down. Another beautiful thing about the giraffe, ukiangalia ile time inakimbia, miguu zake za right zina moving mbele pamoja and then miguu zingine za left. Ukikompare na a lot of other animals zina moving miguu za mbele, zinasonga mbele and then zingine zinasonga that time. And also, giraffe is the animal with the biggest heart. So that in a pump blood all the way to the brain. So, pale mbele yake kuna the second Samburu special five. We will see it closer, hopefully, tukisonga mbele.